Mmoja mwenye umri wa makamo amekamatwa na maafisa wa polisi katika mtaa wa Flamingo baada ya kupatikana na pombe haramu aina ya kangara jana jioni. Kulingana na naibu kamishna wa eneo hilo la Nakuru Mashariki Eric Wanyonyi, ushirikiano wa wenyeji na chifu wa kata hiyo ulisaidia kunasa lita 460 ambazo zilikuwa zimefukiwa kwenye ardhi. Kuna moja ambayo tumekamata, mwingine amehepa, lakini tunaelekea kumtafuta. Na ajabu ni kwamba hawa ni wa familia moja ambao tulikuwa tumeshika hapa awali, tukapeleka kotini, akaunti ya 50,000 alitoka, lakini anarudia. Tungependa kuomba mahakama, tafadhali, wakati tunapigana na hiyo vita, watusaidie, kwa sababu mara nyingi tukishika watu wakielekea huko wanatoka, na ile lineage ambayo wako nayo ina encourage yao kuendelea kufanya